ukitoka. Kwa serious? Hey. Utaona basi. Mlango. Tihuni. Tunataka kuomba. Sijui nimekuwa nikifanya nini na wewe for 2 years. Mombia I jisha. Just waited my, wasted my 2 good years on you. And you're here claiming sijui nini. Nini sijamfanyia. Nimemlipia nyumba, saa zingine namnunulia vitu. Muulize kasi si huwa simletei surprises uwe nyumba. Sijakataa. Sasa unaenda unakulia na aka mzee unawaleta surprises. Ah. Wewe usijali kwenye kitu. As long as wewe unaisha maisha, unaishi maisha comfortable, usijali. Wewe kasi maisha comfortable ni gani? Anaishi. Ah, as long as hata kuta siku moja tumelala nje jua kulipa nyumba, tuko sawa. Si ndio? Tuko sawa. Na nimekuwa nikijifunga nisinunue vitu kuu, sianze kunidoubt. Nikipewa pesa naona hizi sasa, hizi nikienda ninunue kiti hapa, nitaanza kuexplain nimetoa wapi kiti. So ninakaza tu, ninajikaza ku. Mimi nilikuwa nataka ninunue mattress juu nimechoka, akaka kitu kanafinya. Kanafinya. Lakini hata ulikuwa na planiwa kuweko. Hiyo mattress ondoa shaka. Mwanaume msima unanunua carpet, wageni wakiingia, washirika wakiingia wanakaa chini kwa sakafu. Mtu kiana kuna kaa vibaya kwa sababu yake. Hmm? Ukienda kanisani unaweza kalia carpet. Si nimesema mtu kiana kuna kaa vibaya anaenda kwake. Kwa sababu ungempeleka kwako kwa kwenye ni kuzuri. Mimi ndio nalipa nyumba. Hapa ni kwake. Ni kwangu. Wewe sioni acha yako kukaa hapa. Rube mtu aondoke. Alafu mpange kwa nyumba yangu na mke wangu. Ni nyumba yako. Nyumba yako aje. Mimi nalipa kila kitu ni mimi. Unalipa Unalipa nini? Analipa kila kitu. Na hiyo yenye mlikuwa mnapanga ni kutomtoa hapa uende kwa mkubule. Safi. Analipa nyumba, stock na yeye. Tunapaki na yeye. Msee wake aondoke. Nitoke kwangu. Kwako wapi? Kwako nini? Okay, amua kubeba kitu yenye ulibeba ulikuleta kwa hiyo nyumba. Utabeba carpet. Bro, utabeba carpet peke yake. Na nguo hata maybe, actually maybe ni 3, hizo zingine ni mimi nimekununulia. Unateta nini? Unateta nini? What have I not done for you? Sasa hii ndio asante hapo. Hiyo kazi ya kufanya yenye unaenda unafanya unalipo 200 ndio unataka kuninini hapa, kuniletea, kuniringia nayo hapa. Actually nimekuweka. You had it before hizo 5 months mjana na huyu. Hata hii simu. Hii simu ni yangu. Ah, si ndio sinakwambia hiyo time. Hiyo time ni hiyo simu ndio ulipewa na. Simu ilikuwa ya pipa. Ulimnyang'anya na mimi ndio nilinunua hiyo simu. Ati bwana yangu. Unaenda na kapi simu unaacha. Si simu unaacha. Hakuna kitu yako unaweza beba hapa. Nakwambia tu ni nguo. Nguo. Nguo yenye umevaa. Ndio tu unaweza toka nayo. Achana nayo. Acha hakuna kitu ya yeye. Mwiti dada sasa hivi. Alete receipt ya hii. Hii simu ni yangu. Amemwita aje? Amemwita beba. Saizi dada. Saizi dada hapa mtumishi. Ndugu yangu uko na shida. Sasa hivi ndio ndanganya wafuasi wako wa kanisa. Uko na shida ndugu yangu, unastahili maombi. Ara baida. You have overstayed your welcome. You may leave now. Anita, wewe na crew yako, please get out of my house. Mimi na pastor kuko na kitu tukua tunafanya before you interrupted. Mm. Please talking. Je, bado sijasanta simu yako? Yeah. Yeah, pastor, I mean. But we anatoka, ananibo, unanirudhi, you have to leave. Mimi ama pastor. Wewe. Unajua siku kama kwa familia. Sitaki mimi ninamjua venye ninamjua sijajua mambo ya familia or anything. Mimi kitu ninajua ninampenda. Eh, nampenda. Alafu. Ninampenda na ananipenda, hiyo imetosha. Na ananiyeka. As long as ananiyeka, hiyo iko poa na mimi. Niko na swali. Uliza kuchipa. Kwa sababu hatujamalizana. Unataka nini nyingine kujua? Nimekuambia here you don't have anything that belongs to you hapa. Maybe sufuria mbili nilikukuta nazo kwa hii nyumba. Na nguo yenye nguo sijui 3. Hakuna kitu kingine. Na actually wewe utaenda tu when urudi kwenye umetoka, utaenda utakuja jioni tuongee hizi story unataka to settle au utoki uende ukiendanga by the. Kama dhani naenda mahali. Unaenda. Utakosa kuenda kaka kuko na kitu wewe. Simtoke na kitanda venye anasema alinunua muende naye. Muende naye basi. Nyumba imwezi nani amelipa?
Kazi pa nyumba kani naishi. Nasuitisha mwenye nyumba basi pesa. Nimuitisha mara mwenye nyumba. Sikuwa sija soga sana. Leo ni tarehe 19. Mara nitisha pesa za nyumba na actually kuharibu sana ni mimi napeanga nini? Napeanga kiateka pesa. So actually anajua ni mimi mwenye nyumba. So wewe na story za mwenye nyumba sijui ndio unatoa wapi? Ukienda kwa landlord muulize sahi. Muulize hapo nje. Muulize nini? Muulize nani analipa nyumba. Jina hata aliniuliza kwa tabia. Juu hakuna time yenye M-Pesa akitumiwa pesa huwa anapata jina yako. So, sijui ni nini naongelelea. Actually, you overstayed your welcome, unaweza toka. Mtatoka na hiyo kitandeli unasema, mwende mchezee mechi. Hakuna, mara tutoke, hii nyumba nimekuambia. Actually, nimepay in advance in 2 months time. Sasa ni nini ngine unasema? Hiyo ni shtui hiyo. Hiyo kushtui? Bebe ni wewe utatoka uende kwa mbwe kwingine kwa nalipa. Kwa hiyo unafford kulipa. Pesa umelipa nyumba? Hesabu miezi saba ni pesa ngapi? Mwako na ngapi? Okay, you're starting joking. Chakula ikapo, auledi chakula. Hizo, buju unapatanga amekula, kama leo asubuhi yako amekula. Mkate ni mimi nimenunua. Actually, by the way, acha nikuambie ukweli. Maziwa ni mimi nilinunua asubuhi. Ninakwambia anakuwa na pesa, huwa anafanya kazi, sifanyangi kazi by the way. Asubuhi ni mtuzo pesa. Kwa pasta ni yana nipeanga. So, hizo vitu zenye ni nakwambia nga tibibu nimepata mshahara leo, ni mimi nafanya shopping, nakuna shopping nafanya anga. Nanona na ujuu, nanona aje. Pesa ni ya pasta. Sisi kama pasta. Njibona mjanona. Sisi kama pasta. Njibona mjanona. Unaweza jenona ukiona watu wawili wanakufinyanga. Tabu toka baitha. Toka. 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 Yoka kila siku ni kukuliwa. Wewe usinisumbue. Kuko na mwili yako hapa inakonda. Nduku yangu atutamaliza shughuli zetu. Tupe nafasi. Hakuna mahali tunaenda. Tupe nafasi. Anita sasa umesikia? Umejionea ukweli. Huyu pasta ndio nilikuwa nakwambia. Na pasta tutaendelea hivi na yeye. Nduku yangu unatoka. Hapa sitoki. Utatoka nduku yangu. Haya. Hapa sitoki pasta. Mbona bana msipigane gazi mwache. Acha nipita. Tulieni. Ndugu yangu natoka. Tulieni. Simuachane. Acha ndio mizana. Bebe kwa chujinga. Vita ni za nini? Jinga sasa mwanangu. Aya, sasa umeanza kuona ni babe. Bebe utamuumiza. Vita hii yote ni juu yako. Hapana, nini kipesa? Pasta. Acha na yeye. Akisimjaribu kumwacha. Bebu acha, wewe utatoka ukitaka. Acha na yeye. Unapiga mbonzi hapa. Toka nje. Let's check it out. Nimekwambia utoka nje. Natoka hapa. Miss check na wewe toka nje. Pasta. Toka nje. Toka. Hakuna maji tunatoka. Nimekwambia kai nyumba umekuwa kilipa for the past 3 months utoke. Toka. Nienda wapi? Nimekwambia utoke. Nienda wapi? Toka nje. Sicheki na wewe toka kwa nyumba yangu. Pasta, nimekupea huyo mtu. Nastaki yangu ondoka. Toka. Nimekupea huyo mtu nastaki ufuzi. Toka basi si utoke. Nimekwambia dai. Ondoka. Utaacha ujinga tu niachie. Hadi ndio mahali. Wewe unaenda. Wewe unaenda. Anaenda wapi? Nenda niende wapi? Ndugu yangu. Toka. Toka. Nastaki pela ana ndugu yangu. Niachie wala. Hebu toka. Niachie wala. Kuja. Sitaki kukupea. Wewe pasta unafukuza ule mwingine kwa nini? Hii nyumba. Kuna kitu yake huku. Duku yangu nataka kulaniwa. Kuna kitu yako. Ni rangi. Na umekuja kupiga mwenye analipa hii nyumba. Kaya kwenye adi una aibu. Una aibu. Hebu niachilie utoke. Toka kwangu. Kwanza unaenda na hiyo leso. Duku yangu chukua. Unaenda utoke kwangu. Unaenda na hiyo leso. Anatoka aende wapi? Kwake. Kwake wapi? Kwako, unafaa kuclaim kwako, kutumekua ukilipia, kutumekua ukisupport, kitu mwini yako kwa nayo yako. Jizo kufingina kifo mjana na huyu pasta, nani kwa kisupport? Diwana na shidwa. Nani kwa kisupport? Tata angu ndo. Kambio ni achilio. Stoki. Mondoke na ye. Tunaenda wapi? Sijamaliza kazi yangu, sija sana simu yako. Na lazima niangalie. Toka. Simu yake iko wapi kwanza tiangalie. Iko hapo kwa mfuko. Hakuna, toka. Toka. Haraka mbuna. Unaenda. Nimekwambia utoke. Ndugu yangu utatoka. Bebe na just check. Bebe nimekwambia mbuna. Toka. Toka. Chakua tutinga na utoke. Enda. Toka. Unaenda. Nuhuna kwa utoke. Unaenda. Toka kwa inyumba. Kwa ujako kilipa inyumba sijuni unaonde. Toka. Hakuna mbuna. Toka. Sijia santa isimu ya pasta. Toka.
When you want to talk, I talk, talk, talk. See my pastor, you happy? Better talk. Talk, talk, talk. Talk, talk, talk. Talk, talk, talk. Talk, talk, talk. Nishikie ni mwonyeshe. Toka. Tuku yangu, toka. Nienda hapi. Toka. Tuku yangu. Toka tu. Toka. Toka. Ni nini munaulizana? Nikio toka. Tuku yangu utatoka. Nienda hapi. Sasa. Sasa usiki. Muna nini unafanyana? Ni mwache na mtoke. Si mwache. Toka. Wewe siju nini napigana. Sasa nini munapigana? Napigana kwa na ya. Toka. Pasa unapigana kwa wenyewe. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Nimbo nalipa. Ni kwangu tuku yangu. Nimbo nalipa. Tuku yangu utamulani. Ni nani? In the name of Jesus, I curse you. Inani? I curse you today. Ah, wait. Sijui ni nguvu gani unaonyeshana? Ile nguvu utapata wanawake wengine waonyeshe toka. Toka. Simnaenda mkiwa. Bro, toka, toka. Toka. Nda kuendelea na mambo. Bro, toka. Nienda wapi? Toka. Sitaki kujua. Sasa hivi nakuwa bro. Toka. Hmm? Si ndio? Toka. Si ndio nimekuwa bro. Nimekuambia utoke. Sasa hivi nakuwa bro, si ndio? Toka nje. Sasa hivi nakuwa bro, si ndio? Toka. Je, huyu pasta? Toka. Sijui ni nini tunaongelelea, si utoke. Toka kwangu. Huyu pasta utatii leo wewe. Wewe. Tuondoka ndio. Wewe. Toka nje. Nienda wapi? Si utoke. Uende kwenye unalipanga nyumba. Kwangu. Bebu hiyo fimbo iko wapi? Fimbo gani hadi unajua nyumba yangu vizuri? Hmm? Hadi unajua kwenye fimbo iko, si ndio? Hiyo fimbo. Toka. Ukiangu toka kwa roho safi. Sitoki. Toka. Sitoki. Ani sasa mwambie huyu mtu atoke. Sasa namwambia atoke na niko hapa. Mundo muende naye. Toke, ende nyumba yenyewe analipanga. Hey. Analipanga, analipanga hapa. Nyumba ni mimi nalipa, si yeye. Wewe ni wewe mtu nyumba ni kila kitu. Kitanda ni mimi nimenunua. Eh, pastor acha kubeba hapo. Utaenda. Nienda. Ndugu yangu nakwambia utaenda. Nienda wapi? Utaenda penye unajua. Na nani kwangu? Hapa si kwako. Nana ni kwangu pasta. Si kwako. Ni kwangu unaniambia niende. Mtaacha vita, mtaacha vita nyinyi baidha. Nana ni kwangu. Waende. Sasa simwache vita. Madamu ndo huyu mtu andi. Nyaka pasta nasikia kama nisinya sana. Songa. Ni. Unashikwa vipi? Niondoke. Unanijua niondoke wewe. Niondoke. Oh, sasa huyu mama pasta ndio. Pasta ndio wangu, niondoke. Ndugu yangu. Kama uwezi kuniweka niondoke. Kipo achana naye. Tabu niondokee wewe baidha hata sijui mimi naangalia. Yeah, nakwambia muondokee. Ni wewe naambia muondokee. Achana na hii mkono. Utalaaniwa. Suniachilie. Anita ndo afanyie nini sasa? Ah, sijui sasa vipi ndo afanyie juu hawa. Hmm? Kwa sawa. Niko sawa. Abidi tupakie huyu nguo zake waende. Wewe kwani hata aibu una? Aibu gani si? Unafukuza mzee wako kwa nyumba. Ni unajua bado hasijamaliza kazi by the way. Nafaa kuingia kwa hii simu ya pastor. Yeah. Sijamaliza kazi. Hii simu yake. Kwa kwanza mimi natumia kabato hapa. Na nasema atalikupea simu sijui nini. Simu kubwa nilipea pipi kwa mnyang'anyi. Na alafu ulikuwa unampea simu mbili afanye nini nazo? Mimi nimenunua simu zote. Ndio bibi yako ana simu nzuri kuliko. Mm. Hii haijalishi. Mtumishi wa Bwana unatembea na simu ndogo. Na kudanganya hatu. Simu kubwa ni ya vijana. Sikadi hapo na madhara wa kaka pasta. Umemaliza. Ukimaliza kupiga kelele utoke. Hii nywele ndakana uunde. Mhm. Ah. Utoke basi uende uunde. Simuende mkaunde basi. Simuende mkaunde. Wewe unatoka. Nimesha kuambia bro, ni wewe unatoka. Niende wapi? Ni wewe unatoka. Kwa hii nyumba umelala mara ngapi? Nimelala mara ngapi? Sina langa. Kwa ile ajarara huku kuamkia usiku ya jana. Babe, alilala hapa. Wewe toka baiga. Toka. Alilala hapa leo. Toka. Ah, leo alikuwa ni. Mwambie aende. Toka please. Niende niende. Twende, toka twende. Wewe unaenda. Toka twende. Ndio kwanza. Hapana, mimi siendi mahali. Unaenda na huyu pasta. Ndugu yangu. Unainua unainua usito. Angalia penye tumenona. Tunanunua minofu. Huyu amenona huyu. Ujamlisha vizuri kwa nini? Jana na kazi yenye anafanya wewe uji. Kazi gani? Muulize. Toka, kazi yenye anafanya ni ngumu. Toka. Leo jana naye. Toka. Jana naye aende. Ah, wacha aende. Anafaa. Sasa hakuna mali. Unafaa utoke. Aende utaenda. Bro unafaa utoke. Hey, imekuwa bro. Brother toka. Imekuwa bro sasa hivi ndio. Ndio muongeleshe mtu wako aende. Sasa namuongeleshe mtu wangu. Umekuja naye amekuleta. Wewe pasta ukanoje sasa. Naomba unaanza unaanza shtu hadi sasa. Ndio hiyo basi.
Wewe na yeye niangalie. Unataka nini? Ni nini ingine unataka? Tinaacha kosi. Ni Maria nani? Yangu sasa. Hali nikiasi kia nitampiga, zindampiga. Eh? Yangu. Wapi? Hati wapi? Hmm? Touch any place and you will go to feed. Wapi? Guza. Tam toka, baitha umenibo. Toka, toka uende. Kuna mali naenda. Nimekwamba utoke uende. Na nita hiyo simu ya pasi tungeangali. Kaa kwa na bibi, tuite bibi yake. Kukuja jione. Maybe, maybe yako kwa hiyo simu, maybe mimi toka. Hati maybe wewe. Yeah, yeah, toka. Hmm. Wewe anaza kuwa hiyo miaka yote ama mtu. Mbona ni mzee? Nilika ya babako. Toka. Usaijalishi paka mzee unyamaziwa. Please toka, hebu toka kwangu. Hakuna mali tunaenda ndani na amka wewe. Ati. Si utoke. Fasta, najua kwanza utaenda nje na kanyasa. Toka. Tuende nje na kinyasa. Mimi nimechoka, toka please. Hapa ni kwangu siendi. Tuenda nje na kinyasa. Kwangu, enda, enda ujifikiria chenye unataka na mimi staki story ingine. Toka uende. Toka. Toka, bro. Anita, tu wacha wakulani. Mimi lazima ni sanitize hii simu. Wewe utanigoja hapo kwa gate, ndivyo nijue kwenye umeenda. Sawa? Kanarika, kameenda. Kameenda na upo. Kameenda. Kameenda, kameenda nini? Unaliga kitu wakuna. Unatoa mzee wako kijua. Iyo mwenye mwekaa na yao almost 2 years. Madam, uwe msaa profite. Kani, wewe umetunzo hivi. Ah, wewe pasa, usiniambia ikitu misezi kukusikia. Misezi kusikia wewe, na kusikia nini? At least shika moja kumisha yangu menyonukea. Amen. Sa watu. Watu wangu, kutu satisize hizimu ya pasta. Tuwache wakiwa na amani.